Tutam
kushinda si ujinga. Walikuwa wanafunzi, tuongezeni bidii, tuitende nchi yetu kwa nguvu na maarifa. Gogo kwa mambo yanayotukabili, tuzidishe juhudi kwa maendeleo ya taifa letu, tutashinda si ujinga. Kwa mambo yanayotukabili, tuzidishe juhudi kwa maendeleo ya taifa letu, tutashinda si ujinga. Somo Mlimani Park Orchestra DDC hao. Na hapa wimbo wa pongezi wana Kisomo hapa ni Mlimani Park Orchestra, Sikende ngoma ya kae paka wanapongeza Kisomo cha watu wazima. Hengo, unaweza kutupa mawili matatu hapa katika jitihada za baba wa taifa? Huu wimbo wakati wa shakuwa DDC Mlimani Park, na ulikuwa ni mtunzi wa Abdulla Ngama, ni mimi nilipiga solo. Unajua wakati ule ndio vile tulikuwa tunasema baba wa taifa alifanya mambo mengi. Kulikuwa wakati ule Kisomo chenye mfaa, Kisomo cha watu wazima. Sasa wakati ule ilikuwa wananchi pia wanahamasishwa. Kuna watu ambao walikuwa hawajui kusoma na kuandika, lakini wengine walipuuza, walijua kwamba hatutoweza. Yaani kumkuta mtu ana miaka 60, 70 afu leo akafundishwe a e i o u, walikuwa wengine hawaamini. Kwa hiyo nchi ilifanya sana kampeni ya kuwataka watu waende wakasome. Na kweli wengi walinufaika. Kulikuwa na hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, wengi walikuwa wamesha jua, na wengine baada ya kuona wenzao wamefanikiwa, basi nao wakahamasika. Kuna wazee mpaka leo unamkuta mtu anajua kusoma, anaandika barua, anasoma kama kawaida, lakini haswa ilikuwa hamasa ni hiyo. Na kile Kisomo cha manufaa, kuna wakati vitabu vilikuwa vya Bwana Chapakazi, Bwana Matata. Bwana Matata
hataki kusoma, akaenda mjini, akapotea, basi ajui lilipoandikwa, akalala kwenye nguzo ya umeme, niende kwa hatari. Kuna transformer. Kuna transformer. Kalala pale, lakini mwenzake chapa kazi alikwenda kusoma. Baadaye yeye alipoona, alipopata shida zile, aliporudi kwa chapa kazi, ndio na yule bwana akaenda kujiunga. Nakumbuka vile mfululizo wa vitabu cha mwisho kilikuwa Bwana Matata sasa anajua kusoma na akachagua kwa mwenyekiti wa kijiji. Ah, kutoka kulala chini ya transformer mpaka kuwa mwenyekiti wa kijiji. Mpaka mwenyekiti wa kijiji. Mama kweli kusema cha plaza. Hiki walikiita mwanzoni Ngumbaru. Ilikuwa ni kama slogan tu lakini tamko kabisa ilikuwa ni kisomo chenye manufaa. Chenye manufaa sasa. Ndio kilikuwa pale na kuna wakati hata kuna baadhi ya nchi zilikuja kujifunza kwetu hapa Tanzania kutokana na maendeleo yaliyokuwa yamepatikana, kufuta zile takwimu za watu kutokujua kuandika na kusoma zilikuwa zimepungua. Tuwasikilize siki.